tunaumia. Na tunaumia kwa ajili ya uongozi wenye upa saa hii. Ni uongozi wenye umejaa maskandol. Watu wenye tulichagua huko juu, nikianza na chini, ambaye ni kanzo na wapa. Jambo la kwanza ni mkora. Sababu nisema ni mkora, wakati anaitwa Kajwang. Yeye anaonekana hapa wakati anaomba kula. Juzi kuna kazi ilipeanwa hapa ya kuchimba mitaro hapa. Na watu wenye walifanya hiyo kazi jambo la kwanza si watu hapa. Hilo ni jambo la kwanza. Penye hapo kama wafasi wake waende wamfikishie habari. Sisi kama watu hapa kaptembwa. Tumelalamika hiyo jambo na tuliwamulika. Alienda kutoa mafundi na kuristi kuleta hapa hivi kufanya kazi na vijana waka hapa hivi wanaangaika. Wengine wanakimbishwa hapa juu ya kuiba ni kukosa namna kwa sababu wameenda kuomba kazi wamenyimwa. Kazi yenye wamefanya hapo ni kazi duni, mimi ni fundi. Ni kazi duni ambapo mkuu saa hizi na chimbo hizo mitaro. Nini iko? So Kajwang penye yako hiyo maneno tumekumulika. Jambo la pili, Mheshimiwa Arama. Wewe uko hapo juu unakula vizuri. Wakati ulikuja hapa ulikuja na chama kingine kuomba kura. Ambapo ulitumia azimio. Lakini juu ya tamaa yako ukapita na tamaa ikakufanya tena ukaruka ukaenda huko. Wale vijana wenye ulipitisha ukaanza kuwatishia na bunduki. Imefanya sasa hizi vijana wameishi kuhangaika hapa. Wanateseka, wamekosa kazi. Kukosa kazi ni juu ya maisha yenye imekaa. Gharama imepanda. Kila kitu imepanda. Vijana wamekosa mwelekeo. Vijana akipiga ngeta wanaanza kuuliwa ovyo ovyo. Mnaanza kusema vijana ni wabaya. Vijana si wabaya. Ni watu wenye tumechagua ndio wabaya. Hawataki kuwajengea mahali penye panastahili. Jambo la pili, naenda kwa Susan Kihika. Nimemalizana na Arama. Susan Kihika, wewe miradi kwa hii Nakuru East, hakuna kitu umefanya huku. Nakuru West. Hakuna kitu umefanya huku. Jambo la kwanza, hawana soko. Soko hakuna Nakuru West. Wamama wanaangaika hapa. Wametandika vitu kwa lami hapo hivi. Wamekosa mwelekeo. Hawana soko ya kuwekwa. Kanjo anakuja hapo anaanza kukimbishana na wao hapa. Na Kanjo wachunge sana kwa sababu itafika wakati pia sisi tutachoka kwa sababu hatuna mahali pa kuweka hizo vitu. Tutachoka na wao. Hiyo ni habari tunafikisha Susan Kihika aenda akae na wao. Kwa sababu wamama wamekosa mwelekeo, wamekosa laini. Wamekosa soko mahali pa kuweka. Tukirudi mahali pa afya, hakuna hospitali hapa hivi mpaka lazima tuende Madhakevi na Madhakevi ni ya mtu binafsi. Ama forest. Inafaa tuende hospitali walete general yenye huko jiletu hapa na kurudi Kuru West. Pia wakaji wa hapa watumike hapa. Wasingangane wamama kizalia kwa njia wakienda huko. Na tena hospitali ya hapa ukienda, uona tu daktari peke yake ni 500. Hii uja, yani ujatibiwa. Sesi, unatoa sesi. Yani, jambo lingine. Kuna vijana waka hapa hivi, wako na knowledge. Wengine wako na interest ya kujua hata kazi. Hatuna polytechnic, ama kisehemu ya kuweka wale vijana wajikipu busy, kama kitu kama polytechnic. Wakuwa hapo mahali, wajifunzia hapo kazi. Kuna project, kuna nyumba yenye yuko hapo hivi ilikuwa imetengwa ati ni soko. Ya karibu watu 20 hapo hivi, ilikuwa imetengwa. Saizi sasa ni ofisi ya chief. Saizi wameka hapo maofisi zao zimepangwa hapo hivi. Sijaona wametengea vijana hapo, ati vijana watakuwa nafanya welding hapo. Vijana watakuwa najifunzia hapo Amazon. Vijana watakuwa najifunzia hapo Kapenda. Sijaona shughuli kama hii hapo hivyo. Kajwang ndi nafaa sukuma hapo mahali. Asema hata sisi tunataka vijana watengewe sehemu wakuwa najifunzia hapo hivyo. Hiyo ndio na maendeleo inatakikana hapa hivyo. Lakini kwa saizi hakuna kitu kama hiyo. So tunaomba viongozi wenye tumechagua kama mtaendelea na hiyo mtindo mtafanywa vetting ya kutoka kwa hizo vitu zenu. Viongozi ni ya muda. Nikirudi kwa upande wa afya, hapa na Kuruwesta hakuna hospitali. Tunajifunia Madhakevi na ambapo ni ya mtu. Mission hiyo ni ya Catholic, ni ya mtu binafsi. Hapa hivi hatuna, wamama wanazalia kwa njia wakienda kuzalia huko. Watoto wanakufia kwa manjia kwa sababu hatuna hospitali hapa. So kwa hivyo watu wenye wanashughulika na mambo na afya. Aswaza na kanzo na ndinafazi kume vitu kama hizo, washirikiane na Mr. Arama, washirikiane na governor, walete hospitali huko.
watenge sehemu kama ni kununua shamba wanunue kuna mashamba ziko huko zimelala wenyewe ndio wanapora walete watu walete wajenge hospitali huko wakishajenga wa mama waweze kujisaidia hapo wazee waweze kujisaidia hapo vijana waweze kujisaidia hapo hata kazi mradi ya kujenga waandike vijana wa hapa nikirudi upande wa vijana kuandikwa kazi kuna mradi unaendelea hapo Everedi huu mradi tukienda saa hizi mimi ni fundi naenda kuomba kazi hapo tukienda hapo saa hii vijana wenye hapo wametoka Nairobi Nairobi ukweli Kihika vijana wenye hapo mafundi ukienda hapo hivi wewe ni fundi ukienda hapo unafanya siku moja unasikia tumeshikia mtu wametoa mtu Nairobi na huo mradi serikali yenye iko saa hizi mambo na ugavi wa ardhi na serikali ya kwamba kama ni mradi wa hii county ama ni hapa Kaptengwa vijana wa Kaptengwa hapo wafanye kazi hapa sio tutoe vijana uende utoe Njoro huku leta hapa wafanye kazi na vijana wanaumia hapa. Mradi yenye inaendelea hapa Everedi hiyo, vijana wenye wako hapo wengi wametoka Nairobi. Wenye wamechanganywa kwa 100%. 10% ni vijana wenye wa hii area. 10%. Wametoka tena hizi. Lakini wenye wametoka wote ni wa Nairobi. Sasa hiyo ni kusaidia vijana hapa ama ni kuwakandamiza. Mwenye amewaandika hao. Hatujui ni mradi wa nani. Tukirudi hapo upande wa basari kuna ubakuzi. Mwenye hapo naye ndiye anaongezewa. Unaweza enda hapo pange laini. Lakini unasikia mtu anatoka huko na tumbo kubwa na gari anaenda anaingia na kupita kwa laini anaingia anashughulikiwa yeye anaenda. Mgao yake ukiangalia iko tofauti. Wewe utapewa 2000, mimi nasikia amepewa 10,000. Tiki. Sasa upande wa basari kuna tena ufisadi hapo ndani. Iko mingi sana. Kwa mtazamo wangu kiongozi mwenye hapa saa hizi hakuna kazi yenye amefanya ambaye ni Ruto. Yeye sababu niseme hivyo saa hizi ameegemea amelalia sana mambo na ushuru. Yeye alituahidi ya kwamba wakati atakaa kwa kiti jambo la kwanza atasaidia mama mboga, atasaidia mtu wa bodaboda. Yaani watu wenye wako chini wenye wajiwezi. Lakini kwa saa hizi, sasa huyo mama mboka ndio anasaidia yule mwenye anajiweza. Kijana wa bodaboda ndio anasaidia mwenye anajiweza. Pesa tunasanya hapa hivi, wanakuja wanasanya kupitia kwa makanjo, zingine tunakatiwa kwa chakula. Hizo pesa zikishajaa huko, yeye amepanga safari ya kwenda Amerika. Yeye amepanga safari ya kwenda Russia. Yeye amepanga safari ya kwenda shughuli zake kwa watu. Kwa sababu yeye hiyo pesa ni juu ya maslahi yake. Maisha ya saa hizi imekuwa ni ngumu. Huyu tukirudi upande hiyo maisha na huyu kiongozi wetu ambaye ni Ruto. Hao watu wenye wamemzingira hao. Jambo la kwanza ni rikaze kashakwa. Rikaze kashakwa. Kitu yenye anafanya huko ama kazi yenye amefanya kubwa ni kazi ya kukashifu wengine. Hiyo ndio degree amepata, hiyo nimempea max. Ya kukashifu wenzake na kutuzwa wenzake. Hiyo Mungu naye amempea hiyo kwa. Jambo la pili, huyu Moses Kuria huyu, hiyo sekta awezani nayo. Acha nayo. Hiyo awezani nayo kwa sababu inafaa upewe sekta yenye umezomea. Atulia bwana, kaa bwana mnaongea. Umefaa upewe sekta yenye unawezana nayo. Kulingana na masomo ya Moses Kuria, masomo yake ni ya kupayuka payuka bila mpangilio. Jambo la kwanza alituahidi hapa hivi, aliahidi wananchi ati maisha itashuka, ati mafuta itashuka, sijui nini itashuka. Hizo zote badala ya kushuka zinaendelea kufanya nini? Tunaendelea kuchimba visima zetu. Saa hizi amekuwa kwa Citizen akiojiwa. Mpaka yeye mwenyewe anaibishwa mbele ya wananchi, mbele ya taifa, mbele ya dunia. Anaibishwa, mwenyewe anajiaibisha pale. Kitu najua ni kitu moja. Ruto anatumia hao vijana. Na venye anawatumia hivyo, Ruto pia ni mbaya kwa sababu yeye anawatuma endeni mfanye ndio mjifanye mimi sijaongea. Yeye anajua chenye anafanya. Hapo ndani yake. Yeye ako ndani ya watu. Kwa sababu angekuwa tu wanafanya vibaya, wakati yeye alitangaza hivyo, yeye angekama yeye ni kiongozi kamili angesema mko hiyo kitu mtoto. Lakini yeye aliwapalilia akasema sasa mmeongea vizuri.
So kwa hivyo serikali ya Ruto saizi ni ya kupalilia mabaya. Yani nafurahia mabaya mwananchi wa chini akiumia, hiyo ndio raha yake. Mwananchi wa chini akiumia, hiyo ndio raha ya kiongozi wetu na viongozi wenye wakapo. Nikirudi kwa upande wa Kindiki, Kindiki hakuna kitu yenye amefanyia watu. Yeye anadanganya watu. Angekuwa ni mtu alikiongoza amesimama kidete, aenda apigane na Al-Shabaab huko. Kijazi hapa Lamu watu wanakufa. Wameishi kwa upuuliwa. Yeye yeah, akotupa pale, anang'ang'ana kukimbishana na watu wa pombe hapa. Anang'ang'ana kukimbishana na vijana wenye wanapora, wenye wanaiba mashimu za watu. Yeye anang'ang'ana kukimbishana na vijana wenye hawana kazi. Yeye anang'ang'ana kukimbishana na watu kama hao. Lakini kwenda kukimbishana na mtu mwenye ako na bunduki huko Al-Shabaab, yeye hataki kwenda huko. Kindika hakuna kitu amefanya, hata hizo magi zenye wamempea ni watu wake wamempea, na si ati ni wananchi wamempea. Wangekuja kunioji mimi, ningesema huyo mtu hakuna kitu anafanya hapo. Haya, sasa hapo hata nyinyi wenyewe mnaelewa. Waroka hiyo sasa. Mimi naielewa vizuri. Na tukirudi hapo jambo la kwanza, mnisikie vizuri mapasta wenye mko hapa. Kuna mapasta hapa. Naongea hivyo nikijua kwamba viongozi wenye wako kwa serikali saa hizi wao wamechukua Biblia wamejikinga mbele. Wanaenda kwa makanisa. Wanahubiriwa, wengine wanatoa mpaka mavazi wakisomea watu. Mungu hakuwa mjinga akaumba watu wawili. Mungu aliumba mwanamke na akaumba na mwanamume. Maana mwanamke ni kusaidia mwanamke. Mwanamume. Mungu hakuwa mjinga tukaita kidheri. Kidheri maana ya kidheri ni maharagwe na mahindi imechanganywa. Sijui kama mnanipata. So kwa hivyo, tukirudi hapa tutoe tukoone wenyewe kwa wenyewe. Kama ni mimi niweza pitisha sheria, hawa watu inafaa wachomwe. Kwa sababu wanafanya mabadiliko kinyume na Biblia. Hata Biblia yenyewe imeandikwa hiyo maneno. Wakiona wafunge kwa nyumba moja mpaka moja shule. Kwanza kitu nasema ni hivi. Mambo ya jinsia moja kwa uongozi wa wetu, kwa uongozi wa rais mwenye alitoka, hiyo jambo lilijaribu kupuziwa na akapinga na msimamo mmoja. Mtu tena mwenye alisaidia kupinga ni huyu mwenye alisema watu hawane huyu, ambaye ni kiongozi wetu. Yeye alienda Amerika akapewa pesa. Hiyo pesa yenye alipewa hiyo ya kuja kudanganya watu hawane wenyewe kwa wenyewe, yeye angeawana kwanza na Kashakwa. Kwa sababu inasemekana ndio ukwe kiongozi. Ndio ukwe kiongozi. Usikie mtu yeye. Ndio ukwe kiongozi. Inafaa ukwe kiendeleza kwa wengine. Ndio mimi sasa hata ukitisha harambee za hizi, mnisikie. Nikiitisha harambee za hizi hapa, lazima mwenyewe nitoe yangu kwanza ndio mnichangia. Sio hivyo kashe Ruto na Kashakwa wangeoana kwanza. Wakishaoana ndio watu wajue kumbe kuoana ni kuzuri. Sasa ndio sasa waanze kugawana. Mdaba atachukua wetangu la wapienda. Hapo tumepinga. Hapo sasa. So kitu ninasema ni sikieni. Kitu ninasema ni nimesema mwanzo watu wa makanisa. Najua kwa makanisa ndio watu wanakimbilia huko. Sikieni. Kwa makanisa hao watu wanakimbilia huko. Ruto akikuja hapa saizi atashukia kwa kanisa. Na ukumbuka atashukia kwa kanisa ya mabati. Atashukia kwa kanisa kama Holy Cross. Ya watu wenye wanajiweza. Watu wenye wako nazo ataacha huko pesa. Na huko ndanaenda kutangaza maneno kama hayo ya kuoana. Mapasta kama ni watu wenye wanahubiri watu kweli. Mbona wasimwambie wewe kiongozi waje kutudanganya? Mbona wasimkataze? Wanaogopa yeye nini? Pasta, mkijua mtakaribisha viongozi wakuje waseme mambo ya ujinga kwa kanisa, ni heri mfunge hizo makanisa mweke kama kilabu, kwa sababu kwa kilabu ama kwa mkutano wengine kiongozi mambo yenye inastahili. Lakini mambo kama hayo kwa kanisa, kitu ninawaambia mapastors, kama hamtawapinga sisi wananchi wa chini tutawapinga na msimamo mmoja. Hiyo mambo ya wanaume kuoana wenyewe kwa wenyewe au wanawake wenyewe kwa wenyewe, tumelaani hiyo kitendo kabisa. Naendelea kulaani. Hii ni ujumbe namfikishia rais ambaye ni Ruto. Hii ujumbe ukufikia hivi.
Wewe uliahidi vijana kazi. Na vijana ameandikwa na hizi kampuni. Hawa watu wenye wapiga vita hao. Wakina Rai. Na wengine wakubwa mabwenyenye wenye wako na makampuni hapa. Hao watu wameandika vijana wafanye kazi. Wewe Ruto hauna kampuni ya kuandika wa vijana. Hiyo ni jambo la kwanza. Hapo. Jambo la pili. Huyo Rai mimi natoka Western. Ungetaka usaidie watu wa Western. Ungeenda ufufue kiwanda ya Mumias. Ukishafufua hiyo kiwanda, jambo la kwanza ushukishe upandishe tani. Jambo la pili ulipe wafanyikazi wa huko on time. Jambo la tatu mbolea iwafikie. Jambo la nne vijana wapate kazi huko. Hapo sasa ndio ungekuwa na ushindani na Rai. Lakini ukiendelea nimeanza huko tulia. Lakini ukiendelea mambo na kupiga mtu vita mwenye anasaidia watu wa huko, wewe inafaa kulaaniwa. Wewe ni makenzi watatu. Kwa sababu wewe unaua vijana watu wa huko. Ukirudi hapa Menengai. Hapa Menengai vijana wameandikwa. Mimi nilikuwa mmoja wao. Ukiangalia saizi vijana wameanza kurandana hapa ovyo ovyo. Wamekosa kazi. Wewe unang'ang'ana unang'ang'ana unataka uchukue share, unataka uchukue ushuru hapo ndani. Badala ukae chini na viongozi, uulize sasa hapa mlikuwa mnaenda aje? Hao vijana tunawasaidia aje? Lakini wewe badala ya kusaidia vijana, unatumia hao hao kwa akili yako, unatumia vijana watu wako nyuma yako kufuta wale vijana kazi. Ambapo hao vijana saizi wanarandaranda wamekosa kazi. Wewe kama wewe ni mwanaume, shuka hapa Kaptembwa, ukuje ujumuike na hao vijana. Hapo. Waone wewe na macho yako, uambie mimi niko na kiwanda yangu. Kujeni niwaandike. Niko na kiwanda yangu, kujeni mfanye hivi. Wewe umedanganya watu hapa hivi Leverage, umeweka watu wako hapa hivi ndio wanafanya kazi hapo. Umeondoa mbali chukua. Ni yake. Ni yake Leverage. Ya Ruto, Ruto hiyo kampuni yake jumweka hapo hotel hiyo. Umeandika vijana wengine vijana wapo wanaumia. Vijana wamenengai wanaumia. Arama mkapo badala mtetee, mnatetea tu matumbo zenu. Mnatetea tu matumbo zenu. Mkae uko na matumbo zenu, tunaangoja hapa 2027 muone. Asante.